Tuzame katika nyuga mbalimbali ambapo tunapata kwamba mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Uingereza Manchester City wamefuzu katika robo finali ya dimba la kombe la Karabao baada ya kuicharaza Liverpool 3-2 ugani Etihad. Erling Haaland aliwaweka wenyeji kifua mbele kunako dakika ya 10 kabla ya Fabio Cavalho kusawazisha katika dakika 10 baadaye. Riyad Mahrez alitia kimiani la pili na kuiweka City kifua mbele kabla ya Mohamed Salah kuvuruga sherehe ya City, lakini Nathan Ake akawaweka vijana wake Pep Guardiola kifua mbele kunako dakika ya 58. Manchester City sasa watachuana na Southampton katika mchuano ya robo finali ya ngarambe hiyo Januari 9 mwaka ujao.